Afya Plus ni taasisi sio ya kiserikali iliyosajiliwa hapa nchini Tanzania, ikiwa na maono ya kuchagiza upatikanaji wa huduma bora kwa wote kwa kushirikiana na serikali, wafadhili, wadau mbalimbali. Ili kutimiza azma hii, Afya Plus imekuwa inatekeleza miradi mbalimbali kwa kupitia mpango mkakati wa Afya Plus and the Afya Plus Strategic Plan 2021-2026. Kwa hiyo imekuwa ni maono ya na dhamira ya Afya Plus kuona lengo hili la kuwa na jamii ambayo inapata huduma bora za afya inatimia, ikiwemo mradi wa CLM, yani Community Lead Monitoring. Kwa miaka mingi, mfumo wa uboreshaji wa huduma za afya nchini Tanzania haukuwa na ushirikishaji kamilifu wa kupokea huduma ili waweze kutoa maoni yao. Tanzania inakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni moja na laki tatu ambao wamepima na wamebainika kuwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kati ya hao, asilimia 99 wanatumia dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI. Hata hivyo, CLM inatoa fursa ya uboreshaji wa huduma za tiba na matunzo kwa kusikiliza maoni ya kundi hili. Afya Plus, kwa ufadhili wa PEPFAR na kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, ilitekeleza mradi wa Imarisha mkoani Mara. Changamoto nyingi ziliibuliwa, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa vipimo vya maabara ili kubaini mwenendo wa matibabu ya waviu katika kituo cha afya ndani. Kituo kilikuwa kinatoa huduma kama kawaida kwa kuzingatia taratibu na miongozo ya uzuiaji wa maambukizi ya UKIMWI, ya virusi vya UKIMWI, lakini na UKIMWI wenyewe. Lakini kulikuwa na changamoto kadhaa. Baada ya mradi wa uboreshaji wa huduma kwa kutumia jamii kufika na kuchukua maoni kwa watumia huduma na kuturejeshea mrejesho, tulibaini changamoto kadhaa ambazo watumiaji huduma walizieleza kwa mradi. Mojawapo ya changamoto ilikuwa ni usumbufu wa kwenda mkoani kwa ajili ya kufanya hivyo vipimo vya awali kabla mteja hajaanza kutumia dawa. Lakini pia changamoto ya kutokuwa na hivyo vipimo vya kupima virusi vya UKIMWI kwa kila baada ya muda fulani, kwa sababu kipimo mashine ilikuwa imeharibika. Kuna baadhi ya vipimo ili uvipate tulikuwa tunalazimika kwenda kwenye hospitali ya mkoa kule Msoma. Kumbe kulingana na hali halisi ya uchumi, si wote waliokuwa na mudu hizo gharama. Tena hasa kundi kubwa ndio likuwa aliwezi alizimudu. Sasa ni pimaji wa HIV wa CD4. Ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Basi baada ya mradi kuja, marekebisho yalifanyika, kwa sababu baada ya kituo kushirikiana na wadau, yani kwa maana ya wapata huduma, watoa huduma, kuangalia matatizo ya changamoto zilizopo kwenye ile eneo, wakabaini hiyo tatizo, wakakaa kwa pamoja, wakalitengenezea mpango kazi wa namna ya kurekebisha. Kwa hiyo baada ya muda mfupi mashine ilirekebishwa na wateja walianza kupata huduma kama kawaida. Mpaka sasa ninavyoongea, kipimo cha kupima virusi vya UKIMWI vinafanya kazi, lakini pia mashine hiyo, full blood picture machine na chemist pia zote zinafanya kazi. Kwa hiyo wateja sasa wanapata hizo huduma ambazo awali zilikuwa hawazipati hapa kituoni kwetu. Walikuwa wanatakiwa mpaka waende mbali mkoani kwa ajili ya kuzifuata hizo huduma, lakini sasa wanazipata hapa hapa kituo cha afya Mlangi. Yaani kwa sisi ambao kufanya huduma yetu ya Mlangi pale hospitali ya Mlangi singekuwepo, ambao tunaishi na virusi vya UKIMWI, kwa tuna hali ngumu sana. Wengi tungepoteza maisha kwa sababu nauli ya kufuata dawa sehemu nyingine, kwa kazi ngumu sana. Tunashukuru serikali yetu kutuletea huduma hapo karibu.
kiuchumi tumeweza kunufaika kwa kuongeza mapato. Ma kupitia hizi huduma za hizi mashine za biochemistry na hematology zinafanya na wigo mpana wa kufanya vipimo, kwa hiyo tumeongeza mapato especially kwa wale wateja wengine. Like na pia katika kitu kingine ambacho kama kituo tumenufaika nacho, kama ambao tuliweza kuibaini kama changamoto kupitia mradi wa CRM, tuliweza kukaa kama watu wa huduma na kuweza kuboresha mteja aweze kuakiza mteja na taratibu na kanuni za kuzingatia wakati wa kumhudumia mteja. Sema kuanzia mwaka jana kuna mabadiliko, kwa sababu kuna huduma kwa kweli ambao unafika unafurahia huduma zao. Ya unafika kweli unafurahia huduma, unajiona kama bado una thamani. Wamejenga mazingira mazuri ya kuhudumia kwa kweli. Nadiriki kusema hivyo. Kimsingi nilikata tamaa mwanzoni. Mwanzoni nilikata tamaa. Sikutaraji kama ningekuwa hivi nilivyo. Kimsingi maisha yanaendelea. Sikuwa na hata moja, sasa hivi nina moja na mbili na tatu na nne. Ni baada ya kuwa nimekuwa na uhakika kupata huduma, tena huduma karibu. Lakini pia huduma licha kuwa na huduma karibu, huduma zilizoboreshwa. Kwa hiyo tukiunganisha mtoa maamuzi, mtoa huduma na mteja kwenye kwenye mchakato wa kufuatilia changamoto na kusimamia, basi hii cycle inakuwa imekamilika. Na maana tukimtoa mmoja, cycle itakuwa haija kamilika. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapofanya jambo lolote la kuimarisha na kusimamia huduma za afya, tukahusisha wadau wote. Nafikiri italeta matokeo mazuri kama ambayo imeletwa na huu mradi wa CRM kwa mamlaka.